tofauti ya tree cover na forest cover. Hata mimi hapa nimekorogeka misitu, miti. Ah, Rashid, ni kweli hata venye nimeingia kwa studio pia nimekorogeka kiasi. So na mimi niseme kwamba miti kiwango ya forest cover ni ile unasema sehemu ambayo haijapungua kwa 0.5 hectares. Okay, lazima ikuwe kwa ile not less than 0.5 hectares. Ikuwe na miti pale ndani, lakini haijapungua ile kivuli, unasema kivuli ya 15% ama asilimia 15%. Na pia ile miti isiwe kuna mti ulio chini ya mita mbili kwa urefu. Kwa hivyo ukijumulisha area, uangalie mambo ya urefu wa miti na ile kivuli, unasema basi hiyo ni mambo ya forest cover. Sababu ime ni jumla ya miti pamoja inafanya kuwa forest. Lakini kwa tree cover, ni ule tukue mfano kwa ule msikizaji anasikiza pale kwao nyumbani, amepanda mti moja kwa useme wa maembe ama ni machungwa. Ule mti moja hivyo una kivuli yake, una ile canopy. Kwa hivyo unahesabiwa kuwa mti moja, hiyo ni tree cover. Lakini ndio ifike kuwa forest cover, ndiyo, lazima ikuwe less, not less than 0.5 per hectare. Sasa hivyo ukiwa na miti hata imejumuika pamoja na haijafikia kiwango ya 0.5 hectares, bado haiwezi kuhesabika kama forest cover. Hiyo ndio tofauti kwa jia rahisi.